All right. Ndugu watazamaji wa No Parking TV kutoka Las Vegas. Hamjambo na karibu kufuata No Parking TV. It's story time. Story time ni muda wa kupiga story. Mimi na nyie. Tupige story tu tuelekezane, tuongozane, tubishane yani. Ni muda wa kupiga story. Ukiona hapa mbele ya kio kama hapa kwenye simu yako, kama ni kwenye tablet yako, kama ni kwenye screen TV yako, it's time to make story. Kwa hiyo usiweze kwenda mbali, usitoke tena. Tuongee. Kuongea yako na mimi ni kuweza kuandika comment ili niuje kuijibu siku nitarudi kwenye kwenye kipindi kingine. Kwa tuzungumze. Tunakuwa tunaongea mambo mengi sana kwenye story time. Yale ambayo yanatokea kwenye jamii yetu wakati tunayapigia ma story. Mbele yote niweza kutoa shukrani zangu kwa Mr. Manoa David. Mr. Manoa David, sharp kwako sana, wewe ni mwalimu mzuri, mambo ya media uko sawa na wewe ndo unanifanya kabisa mambo yazidi kung'aa vizuri. You are on behind my back. Thank you so much Mr. Manoa David. Niombe uweze kusubscribe kwa No Parking TV. Kusubscribe ni hivi. Kuna watu wengi hawajui gisi ya kusubscribe niseme. Wanafikiria kama labda kusubscribe unakuwa umemuinisha mtu. Hapana. Kusubscribe, kuna vitu mingi kwenye YouTube ambao vinakuwa vimelokiwa, vimefungwa. Sasa inabidi uwe na subscriber wa mingi ili uweze kukufungulia labda kuenda live kwenye simu, vitu vingine ambao natakiwa uwe na subscriber wa mingi ili uweze kufungulia navyo. Kwa niombe musubscribe wengi ili uweze na sisi tuweze kufunguliwa vitu vingi, tuwe tunawaletea mambo mengi hapa kwenye No Parking TV. Nenda hata kwa simu ya mwenzako. Kama uko na rafiki yako, chukua simu yake, ingia kwa No Parking TV, subscribe afu mrudishe simu yake. Hiyo ni challenge ambayo nataka tufanye kwa hii wakati. Before mwaka uishe, tutaka tupate hata subscriber ba mingi, more than 10k. Tujaribu tukimbie na hiyo. Nataka 10k before hii mwaka iishe. I know everything is possible kwa wale ambao wako na faith. Kwa hiyo tujitahidi sana. Gonga ma subscribers waweze kupanda na hizo ma like. Leo nitaka tuzungumzie kitu kimoja. Ulikuwa unajua kwamba ajali za barabarani, yani watu kutembea, watu ambao wanatembea kwa miguu, huwa wanagongwa sana, mpaka ukienda kuangalia takwimu yao ni iko kubwa sana. Ukiangalia idadi ya watu ambao wanagongwa wa kutembea na miguu ni wengi sana. Ukiangalia takwimu hapa inaonyesha kwamba hapa Marekani kwa tukianzia kwanza, tukienda nyuma kidogo mu 2017 2017, sikia watu ambao waligongwa na gari. Watu wanaotembea kwa miguu. Sio zile gari zimegongana, au mtu amegonga mwingine kwa nyuma, au gari zimebinduka, hapana. Watu ambao wanatembea kwa miguu, halafu gari inawapitia. Hapa Marekani, 2017, kulikufa watu 5,977. 5,000. watu ambao wamekufa kwa kugongwa na gari. Turudi nyuma kidogo. Sisi kwetu kwenye nilizaliwa kuna kwa methali ambayo inasema hivi: gutagonga mkiga. Nadhani kuna mboya unyosha nielewa tayari. Gutagonga mkiga. Guta mgongo mkiga. Unanielewa? Sasa kwa Kiswahili inasema haigongaki mshamba. Gari haigongaki mshamba. Umtukari guta mgongo mkiga. Watu wa kule nyumbani tayari wameshaelewa. Sasa je, hapa Marekani watu ni washamba? Mbona watu wanagongwa sana na magari? Unajua kwa nini wanasema eti kutagonga mkiga ni kusababisha nini? Mtu ambaye ametoka huko bilimani akifika town
Nadhani ushapata hiyo nani unatanaga nitatafuta video, nitatafuta video niwaoneshe nayo. Unakutanaga akiona gari kule, hata kama ingali mbali anaingoja. Aita kupita bwana gari nyingine kuni mpaka nyuma unaanza kumwambia wewe suvuke tu. Suvuke tu barabara, lakini unakutana kwa sababu iko mbali, gari iko mbali, yanacho kama gari imeshamfikia. Kwa hiyo unakuchukuta watu kama wale huaga hawagongwi na magari. Watu kama wale huaga hawagongwi na magari, wanakoga. Ndio maana basi baiti kutagonga mkiga. Lakini sasa hapa watu wanagongwa sana. Na maana wa Marekani ni washamba. Wanaogongwa sio wa Afrika. Wanaogongwa ni wenyeji. So bila kwenda mbali, nimekuambia kwamba hapa Marekani watu ambao wamegonga muda mrefu sana. Angalia takwimu nyingine hapa chap chap. Wanatuambia kwamba hiyo kwa 2017. Sasa kuanzia 2019 watu waliogongwa walikuwa wengi kuzidi hata 2018. Inamaanisha kwamba watu ambao kwa nagongwa na magari kwa kutembea na miguu wako wanazidi kuongezeka. Wanazidi kuongezeka siku baada ya siku. Hapo ni Marekani yote. Tuangalie hapa wanatuambia nini. Kwa dunia mzima kuanzia Afrika, Asia, Europe na Marekani, unaambiwa kwamba watu ambao wameshagongwa na magari watembea na miguu. Kumbe Afrika sio. Kumbe Afrika kwa yako ndio kwa wanatembea na miguu kwenyewe. Watembea na miguu dunia mzima 1 million kwa mwaka mmoja tu, 1.35 million. Karibia milioni na nusu watu wako wanagongwa na magari na wanakufa. Sasa watu wa Nevada sasa unaambiwa kwamba akatoka kafasiketu. Nevada inaga masiri za mingi. Siri kubwa ni Carson City pamoja na Las Vegas na Reno. Ndo inahati na ni kama miji vitatu mstate nzima ndio vunavuma kidogo. Lakini unaambiwa kwamba kwa sasa demi set watu ambao wameshakufa ni watu 600. Hebu hesabia 1-2 watu 600 wa kugongwa na magari. Achilia watu ambao wanakufa kwa ajili ya ajali za kawaida. Nitaka nikuoneshe tu mpenzi mtazamaji wa No Parking TV kwamba kutembea na miguu kuko risk kubwa sana ya kupoteza maisha. Kutembea kwa mguu kuna uwezo unaweza ukatoka tu nje, labda umeenda kushika basi, unaweza uweze kwenda fast fulani ukawa kujikuta gari imekupitia. Unaweza kawa hata ulikuwa unatembea ku sidewalk gari ikakupitia pale. Ukiangalia hizi picha za hizi maborne nimeenda kuzishika pale muhimu mwenyewe, nilienda kushika hii video Las Vegas Boulevard ambayo watu waligongwa sana paka kwa mwa kuweka hii fence. Hii fence ambako unaona hapo ni fence ya kulinda magari kwa ajili ya kuweza kugonga watu. Kwa nini nilileta hii kipindi? Nitaka kwa ajili tuweze kushauriana, kuambizana na kuweza kukumbushana kwamba nchi ambazo zimeendelea, nchi za Marekani, Ulaya, Asia, ajali ni nyingi sana. Hebu angalizi ajali ambazo ziko zinatendeka hapa. Angalia kwa hizi video za hizi ajali. Ndio taelewa. Kwanza tuanze na hii ajali moja. Hii imetokea hapa Las Vegas. Watu ambao wanaishi hapa Las Vegas wanaweza wakaona. Kwa hiyo mtu gari iko na cross barabara. Halafu gari inamgonga afu inapitia. Ukiangalia vizuri gisi ile mtu yuko anapanda ile gari inamgonga ile nyeusi ambayo inaenda. Jamaa amelala chini, umeona amelala chini. Someone just got hit by a car on the corner of Maryland and St. Louis. Stay there. Nitaka nilete hii kitu kwako, najua kama unajua tayari.
how to prevent hizi maajali, lakini unaweza kumshauri hata mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kujilinda na ajali kama hizi. Wewe ni mtu tukiletwa huku waga hatufundishwa haya mambo yote, lakini ni sisi wenyewe kujadapt na haya mambo. Hii ni moja kama unavyoona, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Tujilinde sana na kutembea barabarani, hata kama umeruhusiwa, hata kama light iko green, hata kama huyu mtu anaonekana kama you have a right to go, always angalia kushoto, angalia kulia. Jamaka mnavyomuona pale, mnavyomuona hapo, alikuwa atembea, lakini so hiyo ndio kitu ambacho nitaka tuzungumzie kwa leo, tupiane, tukumbushane that iko real, vifo vya watembea na miguu viko real. Angalia video nyingine. Angalia hiyo video, unaona? Umeona hiyo video? Yaani mama anapita. Hii inakuwa very dangerous. Wao hizi gari zinasimama, afu unadhania kama hakuna gari nyingine ambayo inapita. Always angalia pembeni. Unaona kisimama alirushwa sasa vile karatasi. Hizi ziko real. Angalia nyingine. Hivi ni vitu ambavyo tafadhali sana tujilinde navyo. Always angalia kwenye uko unaenda. Look your surrounding. Unaona? Yaani pikipiki inaweza ona. Yeah, bit as well. Paka napaswa kio cha gari. Kwa hiyo ninavyokuambia hili jambo ni jambo ambalo tujifunze eko unapotembea, unapovuka barabara, ona kama hiyo. It's real, guys. It is real. Kitu kama hiki iko very very hata wakati wa mvua. Ona hiyo. Oh my god. Oh my god. Okay, hizo zinatosha, ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Zinatosha. Nadhani tayari umepata picha fulani ya kusema ya kwamba out there is very dangerous. Iko very dangerous hapo nje. Mimi nilisema okay, hizi ni video sawa. Like, acha na mimi niende nijihakikishie. Nijihakikishie kweli kama hizi mambo yashabadilika. Kwa sababu kama watu wanakufa sana, labda kukuku mama, labda tuseme
sheria ambazo zimeshabadilika au zishakaza sana watu kama kweli watu wameshabadilika kuhusu jambo kama hili. Mimi mwenyewe nishika kamera yangu nikaenda barabarani nikwenda kushoot video. Nishangaa. Yaani makosa yako pale pale. Watu wanavuka barabara wanavyotaka. Kuna baadhi ya video ambazo nitaweza kuonesha ambazo mimi mwenyewe niweza kuzishika. Mimi mwenyewe niweza kushika hizi video. Aya, kama wanavyoona mpenzi mtazamaji wa No Parking TV, mimi mwenyewe nilienda kwanza kushika video. Hizi ni shoot zangu. Una gisi palivyokuwa busy, halafu watu wanatembea, afu wanasimama barabarani. Mimi naangalia kwenye laptop yangu, usinijali sana. Uangalie gisi watu wako wanatembea. Afu wazee ambao walitakiwa kupatia watu labda nani mzuri, walitakiwa labda wapatie watu mfano mzuri, mama na baba pale wanavuka barabara sehemu mbaya. Na ukiangalia light kwenye iko karibu sana. Unakuwa kujikuta angalau kwenye light iko, unakuwa kwenye light iko pale. Light haiko haina hata fasi hata ndefu. Light hiyo hapo halafu wanavukia fasi pafupi sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu kidogo ambacho nimeweza kukuonesha kwamba sheria bado hazijaanza kutekelezwa. Ni kuombe tu mbona unaniangalia ambaye ni ndugu yangu, unaona nisikia, unasikia lugha yangu. Please, vifo ni vingi sana. Hatukuja kupoteza maisha. Tumekuja Marekani kuja kutafuta opportunity, kutafuta maisha, sio kuja kuingia umaerere ndogo ndogo kama hizi. Angalia video nyingine. Video nyingine inakuonesha baba mzima iko anavuka barabara tena na simu. Mpaka gari zina slow kuweza kumpisha aweze kupita. Hii ni kitu ambacho kiko very very dangerous. Mpaka gari zisimame ili uweze kupita. Kama ulivyoangalia kisi zingine kwa wengine wako wanapita, gari zingine zilikuwa zinasimama lakini nyingine haitaweza kusimama. Yingine haikuoni, haichukua ni wale wengine wamesimama. Kwa hiyo unaweza ukaripuka haraka sana iwezekanavyo. Na jaribu try pale ya kupita pale. Kuna nani pale yule? Kuna lazima kutakuwa karibu tu kuko light. Unaweza ukapita pale. Vitu vidogo tu sana. Mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimeona. Kwa hiyo zamacho nimeweza kujionea mimi mwenyewe na macho yangu. Video nyingine. Okay, hii video inataka kuonesha namna gisi ya kuweza kuvuka barabara. Kwanza unaona mkono ambao uko pale. Ukiona mkono uko namna hii, ina maana kwambia stop. Usivuke hata usifikiri hata kuvuka. Inakuonesha kama lazima ubaki pale pale, kama unavyoona huyo mama yuko pale yuko anasubiria mpaka wakati nani itaweza kuachia au itaweza kuachia kuweza kupita ndio utaruhusiwa kupita. Pia kuna line. Kunaona hizo maline ambazo zimechorwa pale. Ndio line ambayo unatakiwa unaruhusiwa kupitia eko. Ukishaona mtu amekuja namna hiyo, wale ambao bado ndio wale wanakuja huku Marekani waweza kuprofitia kwa hili. Ukiona mtu ndio amekuja, maana umeruhusiwa kutembea kama tunavyomuona huyu mama yuko anatembea. Na afu unatembea kwenye hizo line ambazo zimechorwa. Hiyo ndio fasi watu wanatakiwa kutembelea pale. Kama hauoni hiyo fasi, hizo misari ambayo imechorwa hapo, huwezi kutakiwa kupita hiyo sehemu. Hiyo sehemu hairuhusi kwa ajili ya watu wa kutembea magari. So hiyo ndio kinatakiwa ifanyike. Subiri kwanza mtu apite aonekane, halafu ndio uweze kupita. Hiyo mama amefurahia. Amefurahia tu waza kunisemesha hapo. Nenda zako mama. Aya. Asante. Sasa kuonesha maneno yake. Okay mama, barikiwe sana. Alright, hiyo ndo kanuni. Ndo hiyo kanuni ya tembelea kwenye hiyo mistari ya barabara. Ndo inatakiwa ufanye. Tafadhali sana. Video nyingine, chap. Kitu kingine kama uko na mtoto umshike mkono. Kama uko na mtoto kama unavyoona yule mama,
mshike mkono mtoto wako. Usimwache mtoto wote mwatembee wote kwa pamoja, hapana. Shika mtoto wako mkono mpaka muweze kuvuka barabara. Hiyo ni jambo zuri sana ambalo mama aliweza kufanya. Okay, kitu kingine, ukitaka kuvuka, ukifika pale kwenye light, ukiona kama huyu baba yuko anafanya, unapofika pale bonyeza. Bonyeza ili ndani, ukishabonyeza vile, angani kurudisha tena. So, unapoona vile, unapobonyeza ile kitofu hapo, system inakuwa imejua kwamba kuna mtu anataka kuvuka. Kwa unapobonyeza pale, tayari system ya robot au ya red light inajua kwamba kuna mtu anataka kuvuka. Kwa hiyo ikifika wakati wa kuwapatia nafasi mvuke, inawapatia right of way. Kuna mambo huwa wanasema eti huwa inaharakisha. Ikisema kama kuna mtu ambaye amegusa, inaharakisha kuweza kuwavusha mapema. So usifike pale, usimame tu vile vile, hapana. Binya hiyo button, halafu ya robot iweze kuachia. Okay, tuangalie mistake ambayo huyu baba alifanya. Huyu baba amefika pale. Ukiangalia kule upande mwingine au upande mwingine, hajaruhusiwa kuko mkono wa stop, lakini anaingia kwenye barabara kwa kutembea. Alafu unaona huyu mama anapewa, aliko nakimbia, anapata amepata almost baweza kumgonga. Kwa hiyo hawa ni wazungu, ni wenyeji wa Marekani, lakini hawajali, lakini sisi tujali. Hii ni makosa sana ambayo kama unaona watu wako wanagongwa sana. Tena mtu wake ni mlevi anakupitia. Na fasi nyingine ambayo inakuwa dangerous sana, ambapo panakuwa danger ni hapo kwenye kona. Kama driver iko nataka kukata mkono wa kulia, na nyinyi mko pale mko nasubiria kuvuka barabara kama unavyoona. Kwa hiyo inakuwa danger sana. Madereva wangu wanakuwa huko wanaangalia huko na gari kwa zitatoka, lakini haangalii mtu mwenye iko hapa. Kwa kisha kunja vile wanaziga gari ziko zinakunja. Hapo kama yuko huko wanakunja vile huaga haangalii. Huyo huaga waangalia mtu anaacha kufinyia kwa breki tu hivi. Kwa hiyo hiyo fasi pia kuwa makini nayo. Usijust kona ukiona tu light na waka afu na jump na ingia barabara, hapana. Watu washagongwa sana pale. Tunaileta hiki kitu kwa sababu watu wanachagongiwa watu hapa, hata Las Vegas kuna watu ambao wameshagongwa na magari, ndugu zetu, na wakafariki. Kwa hiyo ndio maana lazima tukilete ni no parking TV. Tunaleta yale ambayo tunaona kama yana umuhimu kwenye jamii. Tuangalie video ya mwisho. Hiyo nimeirate hiyo video. Unaona jamaa yuko anakimbia. Hiyo nimeirate hiyo. Hebu iangalie mzuri. Hiyo nimeirate hiyo video. Unaona jamaa yuko anakimbia. Ona. Hiyo nimeirate siku kamata kiselfi yuko anaanza. Hizo mizo nilizo nilishika mimi mwenyewe. Kuonesha proof kwamba watu bado wanacheza na barabara. Watu bado wanacheza na maisha. Nao sio wakimbizi, ni wenyeji. Bo, huko hakuna wakimbizi, huko kuna wakimbizi. Hakuna mbali kuja hapa kwa kukimbia vita. Hapa ni wahamiaji ndio wako hapa, wale ambao walihama. Napenda kusikia watu wengi huoga wanapenda kusema watu ambao hawakupitaga makambi, ambao labda walitoka labda Kongo wakaenda mpaka labda Zambia kwenda kukashi mamiji labda South Africa, wanapenda kusema eti wengine ambao walipita makambi ni wakimbizi. Lakini kama watu ambao wako hapa wote sio tena wakimbizi. Kama wewe ulitoka kwa nchi yako, kama ulienda kwenda kuishi Tanzania mu Dar es Salaam, hakupitia kambini, ulikimbia nchi yako. So wewe ni mkimbizi tu na wewe. Lakini hapa Marekani watu wote ni wahamiaji. Baada kwa wahamiaji basi wanakuwa ni maraia. Danger nyingine, mtu wa baiskeli. Ukiangalia kisi mtu wa baiskeli, hizi kuna kupita magari. Gari ziko zinatembea lakini utaona mtu. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kuona vifanya. Hutakiwi kuona fanya vitu kama hivyo, ni is very very dangerous. Video nyingine.
Wala kisi mama iko anavuka barabara. Kawaida tu. Kawaida kabisa. Unavyomuona anafika mpaka anasimama katikati ya barabara. Kawaida polisi akimkuta hapo lazima anampatia ticket. Iko atakuwa kuhatarisha maisha yake na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo haiko safe. Haiko safe. Mtu ambaye uko unanitazama usije kufanya kitu kama hicho. Kitu kama hicho, it's very dangerous kwako na kwa watu ambao wanatumia barabara. Mama kama huyo, mtu mzima hivyo, pale apite juu yake tu pako light. Fasa kupita robot, wengine wanaita robot, lakini anakatiza barabara ambapo ni fasi ambao pako very very dangerous. Ni kushukuru sana ambao uko umetutizama. Nitaka just kuweka ukiangalia ile robot kwenye iko na kwenye mama ameweza kuvukia barabara, ni karibu sana. Kwa hiyo ni kuombe, acha kufanya, usitumie njia za mikato. Achana na njia za mikato, just uende kwenye traffic light, uende upite pale, utafika nyumbani salama. Watoto ambao wanatoka kwa masomo, mjue kutumia light, mjue kutumia light. Kiangalia hii pia, hawa ni mabinti wadogo tu wanacheka, wako wanapita, wanavuka barabara, ni mitaani huko wako wanavuka barabara. Kwa hii ni kitu ambacho kinaonyesha how dangerous it is kuweza kuvuka barabara. Usifanye kitu kama hiki, tafadhali sana. Nimetaka tuongee hii show ya leo, uweze kuona how dangerous barabara ziko. Kama huna gari, unaenda shika basi, lakini ujue kwamba fasi popote pale ambao utakuwepo, uwe makini kuweza kuvuka barabara. Watu ambao wako na pigwa sana, wanazolewa na magari kwa ajili ya careless. Watu ambao kuwa wanagongwa wengi sana ni watu ndo wanajisababishia kugongwa, sababu kutokuangalia, kutokuwa makini sana kwa kuvuka barabara. Unakuwa sana au mabinti wamejifunika makofia, gari kitoka huku au kule wataweza kuiona. Mabinti ambao wanaishi hapa Las Vegas hapo Bosanova. Thank you so much ndugu mtazamaji wa No Parking TV. Tumepiga stories za kutosha. Kama una anything ambayo imeweza kutokea kwenye jamii yako, kama kuna watu wetu ambao wameshagongwa na magari na kwaza kufariki, ambao waliwekwa kuwa vilema kwa ajili ya kugongwa, basi niweze kuomba uweze kutuandikia comment yako hapale, ili tuweze kuona tupate kufahamu mambo ambayo yanaendelea hapa USA na United kwa ujumla. Na kushukuru sana, ngwani kuachie muda wa kuweza kushare kazi zetu. Jaribu kuweka kwenye platform zote mbalimbali, uwe kwenye Facebook, kwenye Instagram, urushia watu kwenye Messenger ili waweze kusubscribe. Thank you so much. Nawapenda sana na niombe muweze kushare kazi zetu. Thank you so much, na tuonane tena wakati mwingine kwenye No Parking TV. All right.